kwa watu wamekongo, wengine wamekongo, kuna baba mzima anamwacha mke wake, na leo anapenda kadogo dogo kama kuvali ya taiti, na leo kumbe umetaiti, ungadai unapendwa, na kumbe upendeki, dunia imekukongota, na leo ndio maana umedanganya kina dada wanarudiwa ndoto za dada mia sita kipuzi za mia saba kipuzi za mia saba akasema ni mchumba na kumbe ni kachumbari minyanya misaru kaolewa bila ng'ombe unadai unapendwa na kumbe upendeki anao watano wewe ni wa sita wa saba wa roliondo wa nane alikufa watiza mochwari na kutoka utoki ng'okolea shetani amekukongota taona ya maana umeharibika na leo amekupa jina la ajabu wanakuita ni fwende mkono dunia imekukongota muna ringi ya kondomu amujui maana yake kondomu maana yake konda sana wewe utabaki sikeletoni unaria utaishi kwa matumaini utabugia vidonge vyote na kupona uponi ng'ona ndio maana umekongota na kufa kuko pale pale taona ulikimbilia mabatini Kukunyanya kawa chaka chua Kulikwenda na roli ondo Na babu kawa changa Amejunga fili masoni Na kufa kuko pare pare Mipizi kuko pare pare Sukani kukani kuko pare pare Na kukona kukoni mwa Kukani kama kama Kukani kama umedangani Mama muzima Unadai unapendwa Unajita bibi mudogo Aujui mana yake Ukisoma bibiria Ukikwita bibi mudogo Mana yake kuja kazi Tena umerani Shetani ya mekukumoto Kutoka utoki mwa Uvime upasuke Kwa